بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea darasa zetu za kuelezea zile nyumba ambazo malaika hawaingii. Na kuingia kwa malaika katika nyumba yote ina maana kushuka rehema za Mwenyezi Mungu na kupata dua za malaika kukuombeeni rehema, dua ambazo zinakwenda bila kupingwa wala kukataliwa. Lakini ndio kama katika shuruti lilosema kwamba malaika wanakaa katika nyumba ambazo watu wake hawamaasi Mwenyezi Mungu, nyumba ambazo inakithiri kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume, au hata majalis, vikao wanapokaa. Na jambo la mwisho tulikuwa tukizungumzia ni umuhimu wa kumsalia Mtume, as-salatu was-salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama tunavyojua as-salatu ala nabi ndio kama ngazi ya kupaisha dua ya mtu ili ifike kwa Mola atakabali ile ombi lake katika dua. Na tumesema kwamba mtu ambaye mwenye kuacha kumsalia Mtume, basi atakuja kujuta mwenyewe siku ya kiyama atapoona wenzie wenye kumsalia Mtume wanaondoka na ajr adhim, ajr kubwa sana. Na ni mtu mbakhili pale anapotajwa Mtume mbele yake asimsalie Mtume, na mbakhili huyu anajikosesha thawabu nyingi sana. As-salatu ala nabii ni katika ibada kubwa, kwa dalili aya ya surat al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika fadhila za salatu ala nabii, katika fadhil na fadhail ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni moja ni kwamba ujue kwamba unapofanya hivyo unamtii Allah, ni taatullah. Taatullahi wa mtisalu awamira, unamtii Mwenyezi Mungu na unatekeleza maamrisho yake. Ndio maana yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyokuamrisha. Kwa hivyo pale unapomsalia Mtume ujue kwamba wewe unamtii Allah. Na kwa dalili pia aya nyingine, wa man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Wa man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Anamtii Mtume basi anamtii Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Mtini Allah na mtini Mtume. Kwa hivyo ni maamrisho na Mola, na kwa hivyo ni ibada, na kwa hivyo ni taa, na pia na kutekeleza amri yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba Muislamu anapata ajr na thawabu kubwa katika kutii huku, yani kumtii Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kwamba wewe unapomsalia Mtume unamadhim ta'dhiman lirasul, unamtukuza Mtume kama pasavyo kutukuzwa, kwa sababu wewe kadri utakayotafuta njia ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam utaweza kuleta utukufu mkubwa kama ule anaopambisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kataka iwe njia ya ta'dhim ar-rasul kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad. Naam. Na huku kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umetekeleza la wajibu lilikuwa muhimu sana. Na huwa mtu huyu mwenye kudhukumu minadhakirina Allah. Na kwa hivyo kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hata as-salatu ala nabi inaingia katika dhikri, sio basi kusema subhanallah walhamdulillah Allahu akbar wa la ilaha illallah, inaingia katika dhikr. Hata baadhi ya watu wamesema
ولو لم يكن للذكر إلا هذا الفضل لكفى به شرفا. Ingelikuwa katika dhikri hakuna jambo isipokuwa hili, basi ingelitosha kuwa ni heshima kubwa. Naam. Na kadhalika katika fadhila za salatu ala nabi, ni dalili ya kuonesha ukarimu. Mtu ana ukarimu. Kwa nini? Kwa sababu salatu ala nabi inaonesha njia ya ukarimu, tadulu ala aljud. Na hii bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi za hadithi zake zenye kuleta maana kwamba yule mwenye kumdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam inda dhikri ismi, anaposikia jina lake likitajwa, fahuwa atapata thawabu, asiyemtaja fahuwa bakhil. Kwa dalili ya hadithi inasema raghima anfu rajul رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي. يعني أكتاك ستاك أمت كما نكتاج وميمي دواني صليه كما حاجة نصلي بس هو يوم يفنى كوسا إذا مباس أمت يويوتي فلنو بتاج وكواكي أن صليه. كيف كلا مسلم anatakiwa anaposikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajwa amsalie Mtume. Lakini mara nyingi sisi tunasikia Mtume anatajwa mbio mbio, watu wanasahau, sio kwa anakusudia asimsalie, lakini anasahau mtu. Lakini deni liko kwako, ukikumbuka na katajwa Muhammad lakini sijamsalia, lete nalipa zaidi, kwa sababu ukikumbuka siku zote Mwenyezi Mungu anasema hivi katika sura Al-Kahf, kwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usiseme mimi kesho nitafanya hichi hichi illa an yasha Allah, ila useme insha Allah, ila useme insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na umdhukuru Mwenyezi Mungu ukisahau, utakuja utakumbuka baadaye. Sijasema insha Allah, basi mtaje Allah. Yaani kama kulipa kile ulichokiacha kule, itakuwa kama kwamba umekuwa miongoni mwa watu ambao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kisao. Kwa kila jambo useme insha Allah. Na kadhalika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kuonesha heshima unamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja tukasoma aya katika sura Al-Ahzab na katika sura Al-Fath na fatahna, soma aya inasema nini? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Katika sura Al-Ahzab wa da'iyan, sura Al-Na fatahna, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu watuwakiruhu watusabihuhu bukratan wasila. Inna arsalnaka shahidan, hakika we Muhammad tumekupeleka ili uwe shahidi kwa umma wako. Wa mubashiran, na kuwabashiria pepo kwa wale watakao kufuata. Wa nadhira, na kuwapa onyo kali kwa wale watakao kupinga. Ili tuwafanyae, tumekutuma wewe ili wao lituuminu. Inna arsalnaka shahidan mubashiran wanadhira lituminu billahi wa rasulihi, ili wamwamini Allah na mtume wake. Watuazziruhu watuwakiruhu, watuazziruhu na mumsaidie anapotaka himaya kwenu, mumlinde. Watuwakiruhu na umpe heshima yake, umtukuze. Hii tawqir, kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwekea heshima. Halafu pia watusabihuhu bukratan wasila, na kumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kwa hivyo hapa tawqiru nabii ni tashrif, kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam na kumadhimisha. Tawqir bi maana yake kumwekea heshima yake, ni moja katika ibada kubwa. Na kwa hivyo alau umempa haki yake mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya tunaeleza.
Kwa hivyo tunasema kwamba kumsalia mtume kunajalia majalis, vikao vina baraka, vina shuka rehma, malaika wanahudhuria na wanakuombeni dua, kinyume na vile vikao ambavyo hapatajwi na mtume sala sallam, wala hakuna dhikri wala hakuna chochote. Kadhalika katika nyumba ambazo zisizoingia malaika ni nyumba ambazo baitun yakthuru fihi as-sab, nyumba zenye kukithiri matusi, watu wanatukana tu katika nyumba, chochote hakitoki kisafi, midomo michafu ya watu, wanalaani kila kitu, wanatukana chochote kile. Na ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kwamba masahaba wasitukanwe, basi watu wangelisema wanaosema, kwa sababu kumtukana mtu yote inakataza, sikwambi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutukana waliokufa inakatazwa, kutukana mashetani. Zamani kulikuwa desturi mtu anatukana dar, umri wote anatukana. Kwa nini Mungu ameniumba mimi? Kwa nini anatukana wakati ambao yeye amezaliwa? Na wengine wanatukana jogoo katika makatazo, kwa sababu kuna hadithi yangu inaeleza wanatukana jogoo na kutukana na kusema maneno yasiyofaa mtu anapokuwa anaumwa, akiwa na maradhi au matusi ya jumla. Tumesema ajue kwamba ili malaika awe daima pamoja naye katika majumba yetu, wawe wanazuru na familia zetu, mtu lazima uhifadhi ulimi wake. Mtu ahifadhi ulimi wake, falisanu imma an yuskina almar aljinan am yukib ala wajhi fi nar, ulimi unaweza ukawa sababu ukamdidimiza mtu, ukampeleka mtu peponi au ukamdidimiza katika moto, ulimi. Na hapa tunakuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba kufu an hadha, kauzuia Mtume sala salam anaambia Muadh, ya Muadh kufu an hadha, akauzuia ulimi, uzuie ulimi huu, sikae ukajisemea semea. Muadh anashtuka, Muadh ibn Jabal anasema, anaambia Mtume sala salam, ya Nabii Allah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, yani sisi tutaulizwa kila tunachokisema, tutapewa thawabu na dhambi kwa kila tunachokisema. Akamwambia Mtume thaqilatka ummuk, thaqilatka ummuk ya Muadh, yani mamako akupoteze wewe, yani aku, yani waangamie asikupate, yani tabiri wanatumia Waarabu thaqilatka ummuk kama mtu ku kuleta lawama vile, na au kama wengine wanasema kama ni tusi hasa. Lakini hali Mtume sala salam anatukana tabaan la, ilikuwa ni ibara ya kumshtua na kumzindua tu basi. Kwa hivyo hasara kubwa utaipata ikiwa hujui umuhimu wa ulimi na kutekeleza yale yalikuwa wajibu na kujiepusha na yale yanokatazwa kwa ulimi huu. Takhilatka ummak ya Muadh, akasema Mtume sala salam, akamwambia وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم, نهل كجambo gani lilokuwa kubwa lenye kuwavurumisha watu wakajidimizwa kwa nyuso zao au kwa pua zao wakajidimizwa kwenye moto, yani kutumbukizwa motoni, ila kutokana na uchumi wa ndimi zao? Hilo ndio sababu kubwa la, na kwa hivyo wengi wataingia motoni kwa ajili ya ndimi zao. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba ulimi unataka kuchunguzwa sana.
ulimi wataka uzuie kweli kweli, kama ilivyokuwa kalimatu tayyiba, neno jema ni sadaka. Kalimatu tayyiba sadaka kadhalika. Kutabasam mbele ya uso mwenzio, kuonesha bashasha na furaha, pia ni sadaka. Kadhalika maneno yasiyokuwa na maana, ghiba, namima, kusema watu matusi, sab, maneno ya uchafu, haya yote haya ni hasara na kumfilisisha mtu huko akhira. Ataona thawabu zake nyingi zimepotea kutokana na ulimi wake ulikuwa ukipoteza thawabu kwa maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya uchafu. Na bali hata mtu hufukuzwa katika rehma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Lazima ujitahidi, ewe ndugu yangu, katika kuzuia ulimi wako, ujalie daima una unyevu wa dhikri daima, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, as-salatu ala an-nabi, kusoma Qur'ani, maneno mazuri daima, uzoeshe ulimi hata usiwe mkavu kabisa. Sasamwachie shetani akaja akakupulizia ukaona maneno yasiyokuwa na maana. Uwe mwenye kuumiliki ulimi wako ili ujimiliki nafsi yako. Ufanye hisabu kwa kila neno unalosema, iwe wewe unalimiliki neno, sio neno ulikimiliki wewe. Neno likikumiliki wewe ukalisema neno likamathiri mtu, utabakia umri wako wote unakaa unajuta kwa neno lile. You are a slave of that word. Umshakuwa mtumwa neno lile. Utakaa tena ukihangaika kutaka radhi na kuomba msamaha na nini, na mbali dhambi zinazochuma. Kwa hivyo miliki ulimi wako, ficha ghadhabu zako, kwa sababu kadhmul ghaidh, katika aya sura Al-Imran tunaposoma wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni mbio katika maghfira kutoka kwa Mola wenu. Wa janna, kimbilieni kwenye bustani huko za peponi, ardhuha, upana wake kama samawati wal ardh, mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, umeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu tu. Alladhina, wapi hao? Alladhina yunfiquna fi ssarai wadharra, wenye kutoa mali zao katika umaskini na katika utajiri. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuficha ghadhabu zao, wanazizuia kabisa, hawazitoi. Kadhimu alghaidh, anachemka moyoni huku ghadhabu kali anayo, lakini anazuia kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ni sharaf kubwa mtu kutekeleza amrisho hili la Allah. Ni sharaf na heshima kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu aliamrisha jambo. Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao na ghadhabu zao, nikaweza kuzuia kadhmu alghaidh. Ni khuluq qurani, ni umbile la kiqurani. Qurani ndio inatufundisha umbile la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kajaalia Allah subhanahu wa ta'ala, yajali Allah tabaraka wa ta'ala min sifati almuttaqin, uiddat lilmuttaqina alladhina, wale wacha Mungu ambao wale yunfiquna fi ssarai wadharai walkadhimina alghaidh, alafu sitoshe walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wasamehe wenzako ili upate kusamehewa na wewe. Wewe utaki kumsamehe, unategemea Mwenyezi Mungu naye pia atakusamehe. Lazima uwe mwenye kusamehe ili upate rehma za Mwenyezi Mungu. Lazima utafute radhi za Allah. Njia yote ya kupata radhi za Allah, tekeleza jambo kadhmul ghaidh, kuzuia hasira zako na halafu kusamehe, yani usitaje tena jambo hilo, usisahau kabisa. Wallahu yuhibbul muhsinin, hata maneno haya yako baina lilmuttaqin, uida lilmuttaqin, wallahu yuhibbul muhsinin, attaqwa wal ihsan, zote zimiranda kwenye qawli alkadhimin alghaidh, zote zimiranda kwenye kufu an hadha lisan. Yote katika hii, katika kuzuia ulimi wako. Kwa hivyo ukitizama kadhmul ghaidh, kusuia hasira, ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu
amemjalia yule mtu mwenye kumcha Mungu na kwenye mwenye kufanya ibada zake kwa ihsan. Lianna almar binadamu alivyo bi asgharaihi, uko udogo wake binadamu, lakini vitu viwili vinamfanya mkubwa: kalbuhu wa lisanu. Kalbuhu wa lisanu, moyo wake na ulimi wake, naweza kumdhalilisha na naweza kumtukuza. Alqalbi namtukuza kwa Allah kwa imani yake, walisani namtukuza mbele za watu wanapokuwa na maneno mazuri na kusamehe na kila jambo la kheri akiwa anatamka, linamfanya yeye awe ni mtu wa hali ya juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimruzuku mtu qalban tahiran, moyo uliokuwa msafi uliotakasika, ihsas zake zote ziko safi kabisa, walisanan tayyiban, na akamruzuku, idha kana Allah amemruzuku mtu ulimi mzuri, tayyib alqawl, qawli zake zote zinakuwa ni nzuri, faqad awsa'a lahu fi alfadl wa tawfiq, Mwenyezi Mungu amempa wasaa mkubwa sana katika fadhila na kupata tawfiq katika mambo yake. Naam. Anasema, watu wamesema kwamba kalimatu tayyiba ta'mal fi insan amal sihr, inafanya amali za uchawi ni nzuri. Mtu wa nyoka nini pangoni, lazima sinaosema. Kwa hivyo, subhanallah, binadamu akichunga ulimi wake, kila neno analosema alifanyia hesabu, basi ajue kwamba yuko pazuri sana, huyu mtu yuko katika hali nzuri mbele ya Mola wake. Naam, ujue kwamba ulimi wako ndio wenye kufasiri, atarjuman, ndio unafasiri na kuweka wazi yale yaliyokuwa katika moyo wako. Kwa hivyo akli linsan hujulikana kutokana na ulimi wake. Na Luqman Alhakim alipokuwa anataka kusema neno, halijui hata kumuuliza Daud alayhi salam, akanyamaza, hajauliza. Ikawa mwenye Daudi akalielezea ile jambo, anaambia, ingelikuwa nimekuuliza swala hizi ingeonyesha ujinga wangu, bora nilivyonyamaza nikapata kujifunza kwako moja kwa moja. Nasema hata katika jambo la kusema tulilote lile, siri zako, moyo wako, tabia zako zote zinaonekana kutokana maneno mengi sana, maneno mengi dufuru tupu, debe tupu, halina chochote. Unajidhihirisha wewe mbele za watu, kila ukizuia neno lako heshima yako iko juu, kwa sababu hajui siri yako mtu. Kwa hiyo hikma kubwa katika kudhibiti ulimi, ili usikae ukasema maneno yote tu ya kumbavu. Unaweza ukasababisha malaika wasiingie katika nyumba yako kwa sababu ya mdomo usiokuwa na maneno mazuri, maneno machafu, maneno matusi, maneno ya kutukana, maneno ya kusema watu, maneno ya kufitinisha, maneno kila aina. Haya yote haya yanasababisha mtu kupoteza thawabu zake nyingi, yanasababisha mtu kubaidishwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuzitengeneze nyumba zetu, tusikae tukilani lani kila mara. La yakunu almu'minu la'ana, mu'min hawezi kuwa mwenye kulani. Tuzichunge nyumba zetu. Ala tuhibuna yaghfir Allahu lakum, ampendi Allah kughufiri, basi ikiwa mnapenda wasamehe wenzenu ili mpate msamaha Mwenyezi Mungu. Bihadha naktafi. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.